Unasema nini watu wasifanye nini? Wasidharau hii mwili. Eh. Hiyo mwili inaweza fanya nini? Hiyo mwili inaweza fanya nini? Hakuna kuchoka haraka tena rungu ina hakuna kuchoka. Rungu unakula rungu. Unamesa kama kabisuri. Kabisa. Yote. Yaani kumbe rungu ni kabisuri. Unamfurahisha mpaka hawezi kuzeeka hata mwanaume. Hakuna kuzeeka. Arabu nikuulize. Unachua style gani? Unachua styles? Ah sijiji. Unaweka ya mende ile unarara tu. Unajua sasa tunajivanya haki wa mama ile ya hii dog style iko. Yeah. Unafungua miguu. Yeah. Unakanyaga ukuta. Come on. Hebu kanyaga tuone vile unamkanyagia. Come on. Na ana kucha nyuma. Nungula ni hapa. Eh. Anakupea kukupea. Kukupea. Akakomeni. Yaani anakupea. Kila siku. Eh, ndio asiangalie kando najua. Anakupea una kila siku. Unaweza kama anataka mpe. Ero. Mpe chakula kule kama mtu ameomba ama niaje na wewe. Ndio hivyo. Ni ukweli. Usiangalie kando. Adikdo? Mpe dosi yake. Hiyo stari umesema ni gani? Stari na mpea tu. Kama huwa kadogo. Aje.